kwa sababu si watu wake. Na kuna wengine anawaandikia ripoti nzuri kwa sababu ni mtoto wa fulani, kwa sababu ni jamaa yake. Anamwandikia ripoti mzuri wakati utendaji wake ni mbaya. Huku ni kupoteza amana, na kufanya hivi ni dhulma. Na Allah subhanahu wa ta'ala atuambia, ya ayyuhal ladhina amanu kunu qawwamina bil qisti shuhadaa lillahi walau ala anfusikum aw al walidaini wal aqrabin إن يكن غنيا أو فقيرا فالله أولى بهما فلا تتبعوا الهوى أن تعدلوا وإن تلوا أو تعرضوا فإن الله كان بما تعملون خبيرا. Ya ayyuhalladhina amanu, enyi wale ambao wameamini, kunu qawwamina bilqisti, kuweni wenye kusimama kwa uadilifu, kuweni wenye kusimamisha uadilifu, shuhadaa lillahi, wenye kutoa ushahidi kwa ajili ya Allah, walau ala anfusikum, ijapokuwa juu ya nafsi zenu, wa ushahidi utakuwa dhidi ya nafsi zenu, au walidaini au wazazi wawili baba na mama, wal aqrabin na jamaa, in yakun ghaniyan au faqiran, kama itakuwa ni tajiri au atakuwa maskini, fallahu aula bihima, Mwenyezi Mungu subhanahu wa ta'ala ndiye wa mwanzo kabisa anastahiki kutiiwa kushinda huyo fakiri na huyo tajiri. Maana asije mtu akavunja uadilifu akamdhulumu mtu kwa sababu ya umaskini wake, au akasema nampa haki kwa sababu huyu ni kitu ushahidi wa kweli, atakuja kufungwa na ni maskini na huko kuna watoto wake au hivi, au akampendelea tajiri kwa sababu ya mali yake na akamwonea maskini kwa sababu ya ufakiri wake. La, awe ni mwadilifu, atoe ushahidi kwa ajili ya Allah. Allah subhanahu wa ta'ala peke yake ndio mwenye kustahiki kutangulizwa. Fala tattabi'u al-hawa an ta'dilu, basi msifuate matamanio ya nafsi mkaacha kufanya uadilifu. Wa in talu au tu'ridu, basi kama mtakuja kupindisha maneno au mkaja mkaipa mgongo haki na mkaacha kufanya kutoa ukweli, fa inna Allaha kana bima ta'maluna khabira, hakika Mwenyezi Mungu subhanahu wa ta'ala yuana khabari na yote hayo ambayo mnayatenda. Suratul Nisa aya 135. Ndugu yangu Muislam, si viungo tu alivyopewa binadamu ni amana peke yake, lakini hata ile akili ambayo Allah subhanahu wa ta'ala amempa na vile vipaji ambavyo Allah subhanahu wa ta'ala amempa, kipaji cha nguvu, kipaji cha uelewa, kipaji cha kuwa na elimu nyingi na fahamu nyingi, pia vile vile ni amana. Na mtu Allah subhanahu wa ta'ala anapompa amana ya fahamu, basi anatakiwa asipuuze. Amempa amana ya hifadhi, asipuuze, asome, asome, ajizidishie ilmu. Sio Allah subhanahu wa ta'ala amekupa fahamu, uwezo wa kuelewa na uwezo wa kuhifadhi, kuwa na akili yenye kutunza mambo, alafu ukadharau kusoma, ukadharau kujizidishia ilmu pale mtu anapopa Mwenyezi Mungu anapompa fahamu, alafu akaacha kutafuta ilmu na kujizidishia ilmu, basi itakuwa amedharau ile amana ambayo Allah subhanahu wa ta'ala amempa. Kisha baada ya kumpa ile amana ya ilmu, anatakiwa ile ilmu aitoe.
asomeshe, aandike vitabu, awanasihi watu, awaongoze katika njia ya haki, na si ilmu ya dini, hata ilmu yoyote ambayo anopewa binadamu ambayo itausaidia umma wake, basi aitumie kwa ajili ya kuinufaisha nafsi yake na kuunufaisha umma huu wa Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Tunaona Nabiullah Salih, Allah subhanahu wa ta'ala amempa ilmu ya dini, amempa amana ya wahi, ameifikisha amana hii, amana ile kwa kuwanasihi watu wake, akasema: ya qaumi, enyi watu wangu, ubudullaha ma lakum min ilahin ghayruh, mwabuduni Allah, nyinyi hamna mungu mwingine yoyote ila yeye Allah subhanahu wa ta'ala peke yake. Huwa ansha'akum min al-ard, yeye ndiye aliyowaumbeni katika ardhi, wastamarakum fiha, na akawajalia ndio viumbe vya kuishi ndani ya ardhi hiyo. Fastaghfiruhu, basi muombeni maghfira Allah subhanahu wa ta'ala. Thumma tubu ilayhi, kisha tubuni kwake. Inna rabbi qaribun mujib, hakika mwenye mola wangu yuko karibu na mja wake. Mujibun, na mwenye kuitikia dua na yale maghfira anayoomba mja wake. Ndugu yangu Muislam, hakuna khiana kubwa kama mtu Allah subhanahu wa ta'ala ampe amana ya uongozi katika ardhi, ampe amana ya kushika dhamana yote katika serikali, katika jamii, alafu yule mtu akapuuza, yule mtu akafanya dharau, akaifanyia akaidharau ile dhamana aliyopewa, asisimamie inavyotakiwa. Leo kiongozi umepewa dhamana ya kuiongoza nchi au waziri, alafu tena baadaye unafanya ufisadi, unakifanya kile cheo ulichopewa na ile mali ambayo ya wananchi ambayo unaisimamia, unaifanya kama ndio mali yako, unafanya ufisadi, unaiba mali ya wananchi, wananchi huku wana shida, watoto wa kiongozi wanasoma katika shule za ghali, wanasoma shule za nje, watoto wa raia na wanyonge wanasoma katika shule duni, hawana madawati ya kukaa, wanakaa chini, walimu hawatoshi katika mashule, kiongozi anakaa katika nyumba nzuri, raia wanalala nje. Leo mtu umepewa dhamana katika serikali na katika ofisi maalum, anakuja mwananchi anataka kuhudumiwa, unamsumbua, nenda rudi, unamhangaisha hivi hivi, almuradi wewe unamsumbua mpaka umwandae awe tayari kutoa rushwa kuepuka ule usumbufu. Unachukua rushwa kwa mwananchi ndio umpe huduma. Hii ni dhulma, na huku ni kupoteza amana. Na Mtume sallallahu alayhi wasallam anasema: man ista'malnahu ala amalin, yoyote yule tutakayemtumia tukampa kazi, farazaqnahu rizqan, na tukampa ujira, fama akhadha ba'da dhalika fahuwa ghulul, basi atakayechukua baada hapo itakuwa hiyo ni mali ya haram, itakuwa hiyo ni dhulma. Kwa hivyo hawa watu wenye kufanya hivi, kapewa uongozi katika sehemu yoyote, kapewa dhamana katika sehemu yoyote, akachukua rushwa, akafanya ufisadi, basi huyu amefanya khiana. Ndugu zangu Waislamu, amana inaposambaa katika jamii, kila mmoja akawa mwaminifu, kiongozi akawa mwaminifu, mfanyakazi wa serikali akawa mwaminifu, na mfanyakazi wa sehemu yoyote, mfanya biashara vile vile akawa mwaminifu,
mkulima akawa mwaminifu, muuzaji akawa mwaminifu, mnunuzi akawa mwaminifu, hakimu akawa mwaminifu, mwalimu akawa mwaminifu, kila mmoja akatekeleza kazi yake kwa uaminifu na akaitekeleza kazi yake kwa ukamilifu, basi jamii ile itaishi kwa uzuri kabisa na hakuna mtu atakayekuwa na dukuduku lolote. Na katika kazi kigezo kikubwa ni uaminifu. Ndugu zangu Waislamu, la kusikitisha kwamba katika zama hizi uaminifu umepotea. Lakini uaminifu ni mtaji mkubwa sana. Leo imekuwa shida watu kupata kazi. Leo imekuwa shida watu kukopeshwa wakati mwingine unapokuwa na shida, kwa sababu uaminifu umepotea. Huwezi kumjua nani mwaminifu na nani si mwaminifu, kwa sababu amani imepotea. Kwani hakuna kigezo kilichokuwa kikubwa zaidi katika kazi kama amana? Mtu hata kama atakuwa na maarifa lakini hana uaminifu, hafai. Kwani tunaona watu wangapi wamesoma, maprofesa wanapewa uongozi katika serikali, katika jamii, alafu wanakuja wanafanya ufisadi, wanaiba pesa za serikali, wanaiba pesa za raia, wanaiba pesa za mashirika. Nchi inaingia katika msukosuko wa kiuchumi kwa sababu ya ufisadi na wa watu, na watu wasomi kabisa waliopewa, lakini hawana uaminifu. Kwa hivyo kigezo kikubwa kabisa ni uaminifu. Hapa hata tunaona Nabii Musa amepewa kazi kwa sababu ya uaminifu, kama tunavyoona ilivyokuja katika surat Al-Qasas aya 26, pale aliposema ule binti kumwambia baba yake kuhusu Nabii Musa, akasema qalat ihdahuma ya abati stajir, akasema mmoja wao ya abati, ewe babangu, stajirhu, mwajiri, mwambie kama nataka kazi tumpe. Inna khaira man istajarta alqawiyul amin, hakika mtu bora ambaye utakempa kazi na akakufanyia uzuri ni yule mwenye nguvu na mwenye uaminifu. Kwa hivyo hapa tumeona vigezo viwili vimepatikana: uaminifu na nguvu. Lakini kama ingelikuwa hana nguvu, kama ingelikuwa ana nguvu uaminifu hana, basi asingefaa. Kwa hivyo kigezo cha uaminifu ni kigezo muhimu, vile kigezo muhimu sana. Na tunaona hata vile Nabii Yusuf alipoomba kupewa kazi na mfalme wa Misri, amekitaja kigezo hichi cha uaminifu. Vigezo viwili, kigezo cha elimu na kigezo cha uaminifu, pale aliposema qala ja'alni ala khaza'in al-ardh, akasema niweke katika hazina ya ardhi, mimi ndio mtunza hazina, mimi ndiye mhasibu mkuu wa mali za serikali, inni hafidhun alim, hakika mimi hafidhun ni mtunzaji, natunza uzuri mahesabu, natunza uzuri mali, na huu ndio uaminifu. Alimu na mjuzi vile vile na ilmu. Kwa tunaona vigezo viwili hapa vimekuja: elimu na ujuzi. Sababu kuna baadhi ya kazi mtu inahitajika nguvu na uaminifu, na kuna nyingine inahitajika elimu na uaminifu. Kwa sababu mtu anapompa kazi akawa hana amana ni matatizo. Tunaona hapa huyu binti nafsi yake imetulia, amekuwa hana wasiwasi kwa kuhisi uaminifu wa Nabii Musa. Kwa hivyo atakapopewa ile kazi, anakufanyia mtu wewe, anakufanyia mtu kazi yako na wewe una wasiwasi. Siku moja mimi kulikuwa kuna mfanyakazi wangu alikuwa na matatizo haya na haya. Yule